Teacher, habari asubuhi teacher. Salama salama. Shikamoo. Maraba, hii ni inaitwa shule gani hii? Inaitwa New Agape Day. New Agape Day inapatikana kanisa la PAG Mlole. Ndio. Ah. Basi mambo mazuri. Tunawakaribisha watu wote kuleta watoto wao mahali hapa. Maraba. Na huyo ni Samuel amekuja. Inapendeza sana shule ya PAG Mlole hapa. Tunawakaribisha wazazi wote kwa ajili ya kuleta watoto wao waandikishwe kwa ajili ya masomo ya mwaka ujao. Eti teacher? Ndio 2023. 2020? 2023. Kwa hiyo unakaribisha wazazi wenye watoto walete kuandikisha watoto wao. Wa kuanzia miaka miwili na nusu hadi minne. Hebu sema kidogo unachotaka kusema kwa ajili ya watu wenye watoto wao kuleta hapa shule. Ninapenda kuwakaribisha sana wazazi. Ndio. Walete watoto kwenye shule yetu ya New Agape Day Care. Ndio. Kwa sababu tunafundisha vizuri. Ndio. Watoto wanatoka mahali hapa wanajua kusoma na kuandika. Watoto wakitoka hapa wanakuwa wako sawa. Ndio. Kwa hiyo tunawakaribisha sana ili watoto wapate elimu nzuri. Wako vizuri kwa mahesabu? Wako vizuri sana. Wako vizuri kwa kuandika? Wako vizuri. Wako vizuri kwa hata kwa Kiingereza? Hata Kiingereza wanajua. Wako vizuri. Ndio. Kwa hiyo wanakaribishwa wao wenye watoto kuwaleta. Tunawakaribisha sana. Hii shule iko hapa PAG Mlole. Ndiyo. Kuelekea ukitoa kwa Mchaga kuelekea soko la Mkatutu, si ndio? Na kanisa la KKT. Jirani na kanisa la KKT. Haya, asante. Watoto hamjambo? Hamjambo. Ah, good morning. Good morning. How are you? Yes, I'm safe. How are you? I'm fine. Are you okay? Yes, I'm okay. Good.